soda? Boss, makane gini. Makane gini, boss. Shika hii kitu. Ndibekoro mwenye. Shika hii kitu. Shika hii kitu. Kwa nalecha ndenike chukuru bojie. Oyasa ya mdomo. Boss, shika hii kitamba. Boss. Shika hii kitamba. Wuth benyu chuko wuth. Oh, kele kumak muna luwete. To wuse wutho nyaka oko ka. Panda ni attractive. Kama kotuling kichu.